Mimi nilisimama hapa Ukunda nikasema hata hawa mama mboga watafanya kazi mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi na mahali kuna internet. Leo mimi nimekuja kuanzisha hii soko. Hii soko ni ya milioni 200 ambayo tutahakikisha ya kwamba kina mama pale kutakuwa na cold rooms. Pale kutakuwa na storage. Pale kutakuwa na vifaa nyingi ambazo zitatumika na kina mama. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba hii soko mimi nataka ijengwe na nimeona vijana wengi wako area na wanasema wanamenihakikishia hii kazi watafanya kwa njia ya kasi kabisa.